Tunaenda kwa MTC. Ndio tuna KMTC. KMTC. Just continuation hiyo. KMTC dash sub county. Hizo ni shule. Sub county. KMTC dash sub county. In bracket, weka hii bracket hivi, bracket hivi, bracket hivi, opening bracket, eh? Opening bracket, alafu andika ndani center, andika ndani center, alafu close, close, weka arrow, bracket ya funga, alafu weke full stop. Alafu, katika hiyo shule, shule hiyo iko kwa sub-county. Viongozi wa assembly, makarani wa assembly, matreasurer wa assembly, maorganizing wa assembly, mzee kijiji, na viongozi wengine katika hiyo, wanaenda kusomea hapo. So muambie hata wale viongozi ambao wako kwa first grade inafaa waende wasomea wapi? Sub county. Na mwalimu yule atasimamia hiyo sub county ni Bishop County atasimamia, na yeye ndiye atakuwa na organize, anachukua nyinyi ambao mnasoma hawa, anaweza tuma wengine kuendeni kwa sub county hii. Endeni kwa sababu kambi kama walimu, na kufundisha. Mtakuwa mnafundisha tu hivi tunasoma hivi. Taenda kufundisha kwa sababu kaunti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utafundisha kwa sababu kaunti. Alafu utakuja number 4. Tuko number 4. Number 4 KMTC dash pastorate ama assembly. Pastorate au assembly. Naweza andika pastorate ama andika assembly. Alafu dash bracket, dash in bracket, andika school. Yes, dash in bracket, andika school. Well done. Hiyo shule ni wale ambao wako kwa vijiji, watu ambao wako kwa vijiji na washiriki. Wale wako kwa vijiji na washiriki. I think you are not in there, kwa sababu wewe ndio registrar wa county, unasimamia hiyo. Sasa wale wako katika county ni vijiji vyote, washiriki wote inafaa waingie kwa shule ya assemblies. Washiriki. Hapana wakuja paka mbele. Unless was mtu ambaye amesoma kijana na anataka kuchukulia mambo ya theology, anaweza kujump na kuja hata kuchukulia kwa kaunti. Naona kuna wale wengine ambao wamesoma wanaweza kujump, wanataka kusoma maendeleo, kuchukua maendeleo ya theology ama ya dini, anaweza kuja hata kwa kaunti asomee kwa kaunti na ameendelee kwa shule, aende kwa diploma yake na pia aende kwa degree. So hii ni njia ya kupeana mwongozo ambao vile watoto wanaweza kusoma. Alafu andika number 6, number 5 ama 6. Swali kidogo. Ama nataka nikupe spelling. Hii itakuwa na letters za nani ya? Waje tu. Waje tu hiyo. Nitakuja. Nakuja, don't worry. I'm coming. Alafu number 5, andika H. H. Hile headquarter. In short. Andika headquarter in short. Sio? H2S. Dash, andika. Weka dash. Principal atakuwa, naeka tu dash principal, andika tu dash
ulinzi kwa